Nilisema sitaki. Sitaki na sitaki na mdogo. Maumwa pakaliki, usiku na vakaniki, naona baridi. Mkoba wa bibi, unanivisha wanini? Uo mkoba wa bibi, nakosa amani. Safari za usiku, unanibebesha vitu, na hata sipati hata kitu. Shoni faida kwanza nogopa, mambo ya kula vigagula, mie sitaki. Mkoba wa bibi, mkoba wa bibi, mkoba wa bibi, mkoba wa bibi. Nimeamua tu niseme hivyo vitu havina ubaya. Hivyo vitu ni vizuri. Tena ukivikubali na vikakukubali, unakula maisha. Usikatae, si ukubali tu mwanangu. Nilisema sitaki. Sitaki na sitaki na mdogo. Kumbe. Sasa kama hautaki, utateseka mpaka kufa kwako, sio kwenye ndoa yako, sio sehemu yoyote ile. Wewe unakataa. Yaani nakuapia, utaki. Mkoba wa bibi, nimeamua tu niseme, moyoni amenishinda. Mkoba wa bibi kurithi mimi sihitaji, na hata kama mkinifosi mpige mniue. Mkoba wa bibi, mkoba wa bibi, nanda nisaidie, nashiwa nguvu mie, majirani ndugu zangu. Mkoba wa bibi, Shemeji. Salama basi. Salama. Hivi Kalo yupo nyumbani? Ukitaka kumuona Kalo kwao. Kuna maana gani kwao? Kuna matatizo huko kwao labda au kuna mgonjwa? Shemeji, sihitaji kukueleza matatizo ninayopitia kwenye ndoa yangu. Hivi shemeji, hivi wanawake wote mpo kama yule au? Nakuuliza, wanawake wote mpo kama yule? Kila nyumba nadhani ina migogoro yake kwenye familia. Ni jambo la kukaa chini na kuweka sawa mambo yenu. Jambo la kukaa chini na kuweka sawa mambo yetu. Shemeji, haya mimi sio maisha yangu. Wewe unanijua vizuri. Angalia nilivyokonda. Kwa sababu ya ndoa. Au unataka nife? Sasa shemeji, bado umefika mbali. Sijafika mbali kwa sababu unaniuliza maswali ambayo hayana msingi. Yaani ni kwamba ameenda atarudi au ndo? Usitake kujua. Ndio maana nimekwambia ukitaka kumuona nenda kwao. Usije pale nyumbani.
Shoga yangu kulikoni? Maana nilikutana na shemeji haya jinsi alivyoniongelesha kwa kwenye kukuulizia wewe tu alivyoniongelesha. Kwa nini kwa? Changamoto ni ile ile, hamna kitu kingine. Kuna muda nakaa nawaza, kwa nini mimi? Kwa nini kila siku ya mambo yanatokea mimi? Hivi kuna ndoa nyingine sidhani kama kuna ndoa zinatokea na mikosi kama haya. Yaani mikosi bio mikosi. Alafu sasa kibaya zaidi, yaani nilipofika pale na mdogo namuelezea, yaani kama unajua ni mtu kama ajali, aelewi, yaani sio kama nafanyaje shoga yangu, sijui nafanyaje. Ila ondoa shaka, cha msingi ni kupeleka kwa mtaalamu. Yupo vizuri, yaani mwenyewe ndo anapambana maisha yangu mpaka hapa nilipo. Yaani yeye ndo maisha yangu msingi anaendesha ndio mtaalamu. Sio tushangaze kitu gani? Na maana unajua hivi vitu msijawahi kufanya, unajua. Yaani sijawahi kabisa, sijui naanzia wapi, sijui mambo yanafanyikaje, sijui chochote. Sasa uko na mimi, utaweza kufanya. Sasa bila hakuna makosa unampenda wewe. Sijui nikwambiaje kuhusiana na Basi mimi nampenda. Yaani katika wanaume wangu wote ambao nimetembea nao, Basi nampenda. Yaani kama huyo mtu atanisaidia, mimi nitafanya chochote ili mradi tu nirudi kwa Basi. Usiende sana, nitakupeleka. Sawa, yaani nitakuwa nimesaidia sana sasa. Yaani nikikamilika hili shoga yangu, yaani sijui nitakushukuru kana namna gani. Sijui. Masha wangu nakupenda, nataka ukae na yako ndio kutulie na kila siku wewe. Kila siku hivi. Nimetikia wito. Kwanza kabisa nimekuita hapa ili kujua huko nyumbani kuna changamoto gani mpaka unataka ukarudi hapa na mabinti. Mdogo. Kwani hajakwambia? Hajaniambia mimi. Mdogo, kiukweli kabisa siwezi kuendelea kuishi naye mwanao. Yaani hapa tulipofikia tumefikia mwisho. Sihitaji tena mimi kuendelea naye huyo. Kwani unaweza ukanielezea ni changamoto gani zinazofanya mpaka wewe sasa hivi haumtaki? Sawa mdogo. Kwa sababu nishafika hapa, acha niongee. Unajua mdogo, tangu nilivyomuoa huyu mwanamke, hakuna siku yoyote mimi nimepata raha. Uchumi wangu umepupuka kabisa. Hakuna kitu ninachokifanya mimi kikaenda sawa kwa sababu ya huyu mwanamke. Ndio maana nimeshindwa, nimeona bora nimrudishe hapa. Nitafanya taratibu za talaka, nitamletea hapa kwao. Sawa, ukipata talaka kama unavyosema na ndio ulivyoamua, sisi hatuna cha kufanya. Talaka ukiipata njoo nayo, utatukuta, milango ipo wazi kwa ajili yako. Hapa ni nyumbani, kuwa na amani, sawa? Asante. Nashukuru sana. Acha niwahi, maana unajua mida yenyewe ya usiku. Nikapumzika. Usijali. Sawa. Kwa hiyo sawa. Mdogo, umeshindwa kunitetea. Wewe ndio mtu ambaye unajua mimi napata stress kila siku, nawaza na nihitaji yule mume wangu, lakini leo hii inaonekana wewe ni kama unachoshia hichi kitu. Kwa nini jamani? Nikutetea na nini? Ngoja nikukumbushe kitu hiki kimoja. Mimi ni mshenzi kuliko washenzi unaowajua wewe. Nilikwambia hicho ulichokiona ni trailer, bado movie linakuja. Wewe utoka kwa amani. Ukae kwa amani. Wewe unafanya mimi nionekane hapo cheese. Siwezi kukubali. Labda nizikwe. Kwa hiyo mdogo,
Ni kitu gani ambacho mimi kikubwa hasa nimekifanya mpaka unanifanyia yote? Wewe hujui? Yaani ukitaka mimi na wewe huko ndani tukae sawa, ukubali ninachokuambia. Kubaliana na matakwa yangu tu ndio utaishi kwa amani. Na tena usipokubaliana na matakwa yangu mimi, ni utateseka mpaka unapokuwa bibi kikongo, yaani mzee. Hata nikifa nafsi yangu itakufuatilia. Wewe kuja ukaishi kwa amani. Labda sio mimi, ushenzi mkubwa. Mkoba wa bibi. Mkoba wa bibi. Mkoba wa bibi. Maumwa pakaliki, usiku na vakaniki, na una baridi. Mkoba wa bibi. Unanivisha wa nini? Uo mkoba wa bibi. Nakosa amani. Safari za usiku unanibebesha vitu na hata sipati hata kitu. Shoni faida kwanza nogopa mambo ya kula vigagula. Mie sitaki. Hicho unachosema ni uamuzi unataka kufanya wewe. Unatafakari au unafanya kwa utashi wako tu? Mjomba, nimekuja kwako ili unipe mwongozo wa kumwacha yule mwanamke. Vitu ninavyopitia mimi kwenye ndoa yangu, mjomba, navijua mimi. Sihitaji kuishi na yule mwanamke, na ndio maana nimekuja kwako mshenga, unipe tu taratibu ya talaka basi. Naomba wakati utakuja kuoa unifuate mimi, kwambia mjomba, mimi naoa, nitakukubalia. Sawa si sawa? Sawa, nimekubalia. Sasa hivi unataka mimi nionekane mimi nakuvunja ndoa? Sio nini kama mimi ndio nitakuwa na matatizo? Mjomba, shida iko wapi? Sinaacha mimi. Mimi si ninateseka kwenye ndoa yangu. Au mjomba unataka mimi nife? Nimekuja kwako, wewe ndio unipe mwongozo wa kuoa na wewe ndio utanipa mwongozo wa kuacha. Simtaki yule mwanamke. Sasa huyu ndio kumpa talaka kwanza, talaka rejea au talaka tatu? Mjomba, talaka tatu. Unajua maana talaka tatu? Mpaka wazazi wake na wajomba zake watakiwa wafike pale nyumbani, tusisalimiane. Sio ndio talaka tatu? Ndio maana talaka tatu mjomba. Ndio unaitaka mjomba? Unaitaka hiyo? Ndio tunakujua mimi fikiri karejea tatu simtaki kabisa. Sitaki kabisa, sitaki. Sasa mkubwa, ila mimi nitakupa mwongozo. Nitashukuru, ila fikiria sana. Unasemaje? Shake before use. Ni kabla ya kunywa tikisa. Shake before use. Kabla ya kunywa tikisa. Hawezi kunitikisa. Utanitikisa. Tena maji baridi. Sawa, hata haya yanatosha. Vugu. Sawa. Mjomba njoo. Mjomba wangu niambie. Hapo unajua maduka ni mama kwenye maduka ya watu. Nakuja. Bwana, salamu alaykum. Ndio. Upo Mbemba? Bwana. Ngoja watutete. Sasa. Ndio. Nyinyi ndio unipa shida. Ipi za mjomba hiyo? Ushenga sio dhambi. Ndio.
Pole pole mate yamenitoka. Pole pole mjomba, sina mvua. Mwili nitauweka tu. Nani na hasira? Unasikia mjomba? Ndio mjomba. Na bado tazama sana mate kama nyoka. Unasikia mjomba? Ndio. Mimi mwenza kwenda kutia kwenye mahangaiko na masikitiko. Yupi huyo? Huyo mnafikia kwa mfano unjui. Na shida iliyoniponza mimi shilingi 50,000 tu ya pombe ya ushenga. Sasa ushenga mimi kwa kweli umenitesa. Kwani ndugu yangu imekuwaje? Nataka kumpa talaka mke wake, wewe hujui? Mke wake? Wewe hujui kwani? Sifahamu. Usifanye ujui bwana wewe. Wewe sifahamu lolote ndugu yangu. Wewe sio yako, sio mtaka shoga yako. Yaani kwa mimi jambo limekuwa amazing kwangu unajua Amazing sio amazing sio nini? Wewe unajua iko kitu. Na nilimwambia pale shake before use. Kabla ya kunywa tikisa. Unajua mimi anafahamu mimi kwamba yeye na mke wake kwao hawaelewani vizuri. Yaani mapatano mazuri hawana kabisa kujindoa nao. Hicho ndicho ambacho ninafahamu. Lakini swala zima la kumpiga talaka, yaani kwangu ni kama amazing fulani. Imekuwa jipya kwangu sio masikio. Sasa itakuwa amazing, itakuwa tu sasa amazing. Unasikia bwana? Tena sio talaka. Nimwambia utakupa talaka. Mimi ndo mshenga. Talaka ngapi? Talaka ya kwanza, talaka reje? Hapana. Talaka 3. Yaani talaka za kumpa hata kwa baba yake na mama yake na ule binti wasiongee. Yaani mimi ushenga au mimi siutaki. Yaani utamtia mimi umaskini. Yaani 50,000 mimi ndo naumbuka hivi. Sasa hivi sijui tena kwenda wapi mimi. Sasa mshenga, haya mambo utajua jinsi ya kuyamaliza. Maana mambo unafahamu vizuri kuliko mimi. Kwa msingi huu mzigo ni wa kwako. Meza nao kabisa. Yaani sio ndoano ndio sio ndoa ile ishakuwa ndoano. Hapa sasa. Muona hapa. Kaka jishikilie kidogo basi. Poa. Samahani kidogo. Unafundiri hapo. Sasa umechelewa kidogo tu. Wewe unaga hela, wewe mzuri lakini hela huna. Kaka, wewe umechelewa kidogo tu. Wewe ni brother mimi lakini unaga hela. Sasa wewe ndugu yangu inaongea, hela inaongea kaka. Chukua maji njoo. Wewe mshenga ushabaga wewe utajua mwenyewe kama mbwai tu. Maumwa pakaliki, usiku na vakaniki, na una baridi. Unanivisha wanini, uo mkoba wa bibi, nakosa amani. Safari za usiku, unanibebesha vitu, na hata sipati hata kitu. Sioni faida kwanza naogopa mambo ya kula vigagula, mie sitaki. Mkoba wa bibi, mkoba wa bibi, mkoba wa bibi, mkoba wa bibi. Nimeamua tu niseme, moyoni amenishinda. Mkoba wa bibi kurithi mimi sihitaji, na hata kama mkinifosi